Eyo, eyo, naitwa MC Khalifa kutoka upande wa Upendo Recon Media. Kumbuka is real in-life interview. So leo niko kwenye biashara ya ndani ya Martin Kinyozi. Na mpiga kama vile surprise kiasi maze. Eyo, eyo, Martin Kinyozi. Mambo vipi? Poa. Vipi? Poa, mama. Habari ya kazi lakini. Salama. Poa. Poa kabisa. Feel aje kwanza leo nimekutembea kwa surprise kubwa sana. Kutoka upande wa Upendo Recon Media. Au sio? Niambie kwanza mama. Karibu. Unasemaje kwanza? Salama. Zipo kazi. Kazi yenyewe ipo bana, tumangangana tu hapa, maana tukipata ile 20 30 ndio. Haya basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana. Okay. Mm. Okay, nitaka kuuliza kwanza kiasi kwanza ili watu wajue naongea na nani. Sijui waambie jina, unaishi wapi ili waweze kuelewa kwanza. So unaongea na Martin Kinyozi. Mm-hmm. Na kaa Kakuma 3. Ndio. Yeah, block 1. Martin Kinyozi, maana siku hizi nasikia sana Martin Kinyozi. Sasa leo hii nimekupia, lazima nimebook mazao ni alafu nimeingilia tu ki surprise vile, umeona? Hapo jamaa mawili matatu, maswali mawili matatu vile. Mm. Sasa nataka unaambie kama changamoto gani unazopitia ndani ya kazi zako hizi. Karibu kwenye kinyozi changu. Ndio. Maana pia umeni surprise vile, nilikuwa sina hata habari kama unaweza kunifikia siku kama hii ya leo. Mm. So yeah, kazini kwangu hapa napata changamoto nyingi sana. Nyingi sana. Kuna mara mteja nakuja na bargain bei. Ndio. Imagine bei ya kunua ni 50 lakini bado ana bargain tena. Ndiyo. Anataka 30, anataka sometimes anataka 40. Mm-hmm. So hiyo inakuwa ni changamoto. Oh, subiri kiasi. Okay. Na huko mabetri anazingua. Mm. Aha, niko ndani ya Martin Kinyozi mzee. Mambo shwari sana. Yaani leo nimempigia kama surprise. Lazima tuambie mawili matatu ni changamoto gani anazozipata kupitia kazi yake. Martin Kinyozi. Haya. Jua yeye ni Upendo Record Media kutoka upande wa Kakuma 3. Niti MC Khalifa alafu. So tuambie tena, unasema kama changamoto gani unazipata, siji mtu ana bargain. Sasa anapokuja kama vile mteja, alafu nimeona hapa mbele ni kama kuna wengine vinyozi, ukamwambia kama 50 alafu akaenda pale mbele akapatiwa kama 30. Kama wewe kulingana na kazi yako unajisiaje, ama ule ambaye mkubalia utaongea na yeye vipi? Haya, hapo kwanza cha kufanya, cha kwanza ndio huwa kwanza najaribu kwanza kumshawishi, yani namuongelesha Kiswahili kiwe kirefu kabisa, maana huyo jamaa huko ameshaambiwa bei iko chini. Sasa hiyo kitu mimi kwangu huwa naniumiza sana. Ndio. Naniumiza sana, maana hapa kuna watu wengine ni matajiri zaidi yetu. Ndio. So wanafungua hii kazi na waitegemee hii kazi. Ndio. Sasa sisi wenyewe hapa hivi tuko hapa tuna kipato cha maana, so kwa hapo tunategemea hii kazi. Anapokuwa napunguza huko bei, mimi hapa yani naumia. Naumia kabisa. Mimi nangangania kwa 50 lakini nakuja kupata kusiku na nyoa 4, 5. Kwa sababu gani? Wameshaambiwa huko kando kuna bei ya 30. So hiyo yani mimi nakuwa ni maumivu sana kwa moyo wangu. Sawa. Si mbaya. So nataka nikuulize kwanza, ulianza lini hii kazi yako? Alafu unaweza kwenye kamera wakuone, unaona inabidi kidogo na lazima kuone mimi naongea na nani pale. Unaongea na Martin Kinyozi mwenyewe. Sio. Haya, sasa ndio nauliza. Kipindi unapoanza hii kazi, ulianza lini? Ni changamoto gani ulizipitia pale mwanzo? Mbona huja give up? Wengine naona wamesha give up. Bro, unajua kwanza mimi kwanza hii kazi, ndiyo, ni kazi ambayo nilikuwa nikiipenda sana. Nilikuwa nikiipenda sana. Na mara kwa mara nilikuwa nikienda saluni. Natamani hata mimi mwenyewe nijinyoe. Kushaona, yani vile kwa kifupi ni kazi ambayo nimetokea kuipenda tokea ningaliki mtoto, yani nikasema basi nikikua lazima tu basi nijifunze hii kazi ya kunyoa. Ama kuna mtu kwenu ambaye alikuwa anapenda hii kazi, yani alikuwa anafanya hii kazi ukaamua kuchukua ulisi? Hamna bro, hii si ulisi brazee. Sasa tunataka kujua ni kwa nini ulipenda hii kazi. Nimeipenda tu kwa sababu gani, unajua? Ndio. Vijana wote ule, ama basi binadamu wote ule aweza kaishi bila hajanyoa kichwa chake. Ndio. Yeah, kwa sababu unajua hii ni kazi ambayo kila mtu lazima atanyoa. So kwa hiyo unakuja kupata ile kwa siku, ndiyo, hauwezi kukosa chai,
maragwe kawaida hapa hivi kakuma maragwe zikakosa. So yani ni kazi ambayo inatusaidia sana. Ndio. Yani pia inasaidia hata watu wengi sana. So kwa hiyo lakini hizi kwa hiyo kazi ningeona kuna changamoto nyingi sana. Ndiyo. Nimepitia changamoto mob sana. Sababu najua unapomnyoa mtu na hujamridhisha inakuwa changamoto mrefu. Sio inabidi unamnyoa fresh mradi baadaye kirudi. Lazima una anarudi na kitu kipya na anakuletea hata kama customer kulingana na vile umemnyoa au sio? Yeah, lazima ndio maana mimi hapa jina ipo kabisa. Nimeshatengeneza jina. Maana yako kote nasikia Martin Kinyozi. Yeah, nikafikie kama labda ulisomea sasa ikabidi tukufikie leo kama kisurprise, unaona? Hamna, sijasomea ndugu yangu. Hii ni kitu ambacho nimefunzwa tu na mtu, Ni kipaji tu, yeah. Ulikipenda, yeah. Ukaamua tu kuamua tu na roho yako yote. Yeah, ndio hivyo bro. Nikizani kwa siku kipata zako na shukuru Mungu. Yeah, na shukuru Mungu kabisa. Kabisa. Na maana najua sina Mungu ndio mpanaji bro. Sasa. Yeah. So nitaka kusema kitu. Unaweza kaambia aje ambao wenye wanakaa nyumbani ambao wanadharau kazi. Unaweza kaambia aje kuhusu kutokana na hii kazi ukawaambia aje ili waweze kujituma kama wewe hivi. So unajua bro, unajua kwanza hata basi nitaongea kusala jina lako maana umeniambia unaitwa MC Khalifa. Ndio. Basi acha nikwambie kitu MC Khalifa. Unajua kwa maisha hupaswi kumforce mtu kitu. So unapomshauri limoja mara pili unapoona kuelewi, unaachana naye bro. So lakini mimi wao watu wa hivyo huwa nawaambia sana kumdharau kazi kufa maskini. Ndio kabisa. Ya unapokuja hapa mimi nakufunza ile kidogo kidogo. Hata nawe kesho unaweza enda mali kaingia nchi nyingine. Ukaanza kuimprove huko na ukaendelesha life yako lakini watu wao wasikii. Lakini kizani kuna washaga funza ukawaonesha kwambia tufanye hiki na wakafuatilia. Ni wengi yani nimefunza wengi na sasa wanapata pesa kupitia kazi ni Nairobi. Kabisa. Wamesafiri menda huko ma Uganda wanapata pesa kupitia kazi tu. Sasa asante sana Martin Kinyozi. Sawa Martin Kinyozi. Sasa watu utawaambiaje watu ambao wakitaka kukupata yani watakupataje? Alafu naangalia kamera pale watu wakuone utawaambiaje? So bro mimi ni mtu ambaye ninatumia mtandao tatu. Ndio. Ya natumia Facebook naitwa Baba Martin. So naanza mwanzo na Baba alafu nafuatishwa na Martin. So hata hapo ukiingia kwenye Instagram utanipata kwa jina la hilo Baba. Baba Martin peke yake. Ukiingia Facebook ya, ni Facebook, Baba Martin. Instagram Baba Martin. Ya, ukiingia kwenye account la email address natumia Martin Baba. Ya. Okay. Yaani kizana amekusikia mtazamaji pale. Alafu hebu tuongee mara mwisho sasa waambie watu wakakuwa vile unavyojituma utawaambiaje sasa hii twende kumaliza kipindi chetu cha real life interview. So basi mimi kama mwenyewe Kinyozi hapa. Ndio. Mimi mwenyewe mwenye jina la Martin Kinyozi. Ndio. Naweza tu basi nikawaambia kuwa wakaribie tu. Ndiyo. Wakaribie hapa mimi nawahudumia vizuri sana. Ndiyo. Sina ubaguzi. Kabila yote ile mimi nanyoa kabisa. Ukikuja Mturukana, ukikuja sijui Mzigua, sijui Mkongo, Murundi, Rwanda, mimi nanyoa tu, mimi naenda fresh nao wote kabisa. So yani vile tu waambie kama mimi sina ubaya na masijui kabila mna. Yeah, hapo sawa kabisa. Asante sana. Na huu ndo mwisho wetu wa kipindi chetu cha Real Life Interview kutoka upande wa Upendo Record. Bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike kwenye fan page zetu YouTube Upendo Record Media, Facebook Upendo Record Media, Instagram Upendo Record Media.